yako ambayo unamiliki na ni wewe mwenyewe unaishi kwenye hiyo nyumba, tunasema hiyo nyumba sio asset. Kuna definition nyingi za asset, ikiwemo definition ya kiuhasibu, ya kifinance na kwenye investment. Kwa mantiki ya definition ya investment, nyumba yako mwenyewe ambayo wewe unaishi sio asset. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi wewe mwenyewe, haikuingizi mapato, haiweki pesa mfukoni mwako, hakuna mapato in the form of rental income, lakini yenyewe ndio inakuingiza kwenye gharama, inachukua pesa kutoka kwenye mfuko wako. Kivipi? Utalipia gardening, utalipia bili za maji na umeme, utalipia ulinzi, utafanya renovations za hapa na pale kubwa na ndogo, utalipa kodi serikalini kama kuna kodi za nyumba, kodi za maeneo na mambo kama hayo, utalipa mkopo kama ulijenga kwa mkopo. Kwa hiyo in real sense unakuta kwamba hiyo nyumba japo ni yako lakini sio asset, tunasema ni liability.